Gemfest Quality Tanzania Limited Production. The Cold Wind. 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 Pata nakala yako sasa ipo madukani. Gemfest Quality Tanzania Limited Production. This storm and a waste. Hello. Nasikitika kwa taarifa kuwa Mzee Mirambo amefariki dunia. This tomb and a waste. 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 Sasa ibi madukani. Thank you.
Oprah! Oprah! Amekwenda supermarket, eh? Hey. Okay. Hata hivyo nakuhitaji hata wewe pia. Eh? Nakuhitaji wewe. Naomba nifuate. Mimi? Naomba nifuate. Nifuate. Naomba nifuate. Njoo hivyo hivyo naomba nifuate. Jombe. Afi. Wewe unajifanya ni mjanja sana katika dunia hii, ndivyo? Nakuuliza tena Afi. Wewe ni mjanja sana katika dunia hii, ndivyo? Kwa nini? Afi. Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua. Maana muonekano sura yako tu unaonesha kuitambua jambo hilo. Sikiliza, Afe. Kama nisingekuwa binadamu katika hali niliyokutana nayo pale kijijini, ningekuwa kama ulivyo. Ningeonekana mtu mbaya sana katika hii dunia. Ila pia kama nisingeweza kukuchukua ningekuacha, ningekuwa na roho ngumu. Wao tusingekuwa na haja kukaa katika kikao hichi. Kusingekuwa na haja. Si leo unamaanisha nini? Afe. Nilikuchukua na kukupa kila kitu kama ndugu yangu wa damu. Kumbe sikujua kama uhitaji vitu vyote hivyo. Sikuelewi Dominic, sikuelewi. Unielewi, sio? Okay. Kama unielewi, hichi kitu kimefuta chumbani kwangu. Kimefuta nini? Nakuuliza kimefuta nini? Afe, kwa kitendo hicho kifanya, ninaweza kuruhusiwa kufanya kile chochote kile. Na nisilaumiwe. Nisilaumiwe Afe. Ila, kitu pekee ninachoweza kukuambia sasa hivi, ninaomba uniachie mke wangu kama ulivyomkuta. Ujue nimetoka naye wapi? Mimi nitamfanya. Ninajua mimi. Ila, wewe unaweza kuendelea kuwa nyumbani. Kama ukipenda. Ila, binadamu muungwana, akivuka na nguvu, huwa habaki wema hata siku moja. Dominic, bado unahitaji msaada wako ndugu yangu. Tafadhali usinitupe. Wewe unahitaji msaada wangu? Alfred, wewe unahitaji msaada wangu? Hata siku moja. Alfred, wewe ni simba, wewe ni chatu. Unahitaji msaada aina yoyote Alfred, unahitaji. Ufai wewe. Wewe unahitaji msaada kwangu? Tena, Alfred, kuanzia hivi sasa ninapozungumza, ninakupa masaa matatu tu. Uwe umefungasha kila kitu nyumbani kwangu uondoke. Sikuhitaji. Umenisikia? Umenielewa?
Yo me voy a quedar.
hata wewe ukupa moyo wako starehe. Lakini uweze kufanya starehe utakavyo ili kupa moyo wako utakavyo. So what? Sasa hivi sitaweza kufika ofisini na masuala makubwa sana. Hivyo siwezi kufika ofisini. Yes. Na mambo makubwa sana yamekuta sasa hivi. Siwezi kuja. Yes, siwezi. Ah, okay, sawa. Okay, it's okay. It's okay. Nakuja sasa hivi, it's okay, nakuja. Nakuja nimekwambia. Mshauri. Oprah. Maisha yetu yapo hatarini. Oh my god. Kunaongea naye? Ndio, amenipeleka porini kuongea naye na inaonekana kuna jambo kubwa anataka kulitenda dhidi yetu. Jesus, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Naofia maisha yangu. Ah, wait. So you want to leave me here? Huh? You want to leave me here? Naofia maisha yangu, siwezi kubaki hapa. No, Alfred, you can't do that. Alfred, tumeharibu wote, uondoke unaache mimi? No, Alfred, please. Please, tunaenda wote. Alfred, tunaenda wote. Please, wait for me. Tafadhali Dominic, naomba sana usinitafute. Najua utaumia sana kwa kuwa ni mkeo na unanipenda sana. Lakini nilipokubali kuolewa na wewe, kulikuwa kuna kitu nilihitaji kwako zaidi ya pete ya ndoa. Nakutakia maisha mema. Ndimi upo pancreas. Ugh.
uko wazi. Shemeji. Ah, Maria. Ah, Oprah nifika. Oprah? Yes. Hapana. Wana siku nyingi sana hajafika kwa nyumbani. My God. Okay, asante. Shemeji, kuna nini kwani? Asante.
Umefanana sana mke wangu. Sawa. Shai kumuona usemo yote. Sana. Jawai. Vipi kapua? Mzee, vipi? Kapozi vipi, kuna katatizo? Na kakari umekaacha wapi? Nimepigiwa simu nifuate ile gari mjini. Sasa sijui boss kalisahau au vipi. Asante sana bwana. Kabosi kamepata na matatizo bwana. Sijui itakuwaje. Okay. Karibu. Karibu sana bwana. Hivi ulisema wewe unaitwa nani vile? Kila siku mimi nakuja hapa unifahamu. Kajakobo. Haya mzee bwana. Haya. Karibu sana. Thank you.
Nasema? Kabosi, vipi? Mbona saa hizi? Yeti kabosi. Vipi, mbona umetoka saa hizi? Omega. Wewe nenda kawae, tumini baba na msubiri ukula wangu. Lakini kabosi, mimi naona wewe usijipe taabu bwana. Wewe nenda kalale, muda wote saa yote akitokea wapla na kuja kukuita. Hapana. Nimeshakwambia Omega. Nenda ndani ukale, mimi nitalinda hapa na msubiri ukula wangu mpaka aje. Omega, hii nyumba ni kubwa sana. Kila sehemu umeenea sauti ya Oprah, lakini simuoni. Mara nyingine natamani kuwa kama nipate mabawa niruke kama ndege. Nimtafute popote pale alipo Oprah ili niweze kumpata. Sasa kabosi, unajua ungekwenda kuvaa hata ka jaketi. Hapo ujue pana mbu wengi sana. Pana mbu? Sikiliza Omega, najua kama hapa pana mbu, lakini maumivu ya mbu hayawezi kuzidi maumivu ya kumkosa Oprah wangu. Dawa ya malaria ipo, lakini dawa ya kumkosa Oprah wangu bado sijaiona mpaka sasa hivi. Na hata usiku naona ni kikwazo kikubwa sana cha kumtafuta Oprah wangu. Nakusubiri tu uche ili niweze kumtafuta. Unajua Omega, nimepita katika kipindi kigumu sana cha maisha yangu, yaani katika fikra ambazo sisa kuenda kufikirika. Nilikuwa na mchumba wangu, lakini alinisaliti na jirani yangu, lakini hiyo haikuniumiza sana. Nikafanikiwa kuoa tena mke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Oliver. Lakini naona kama ilikuwa ni bahati mbaya, wala sielewi kumbe ilikuwa ni nini. Baada ya kumuoa, kitendo alichonifanyia saliti. Alikuwa ni mdogo wangu wa damu kabisa. Mdogo wako toka nitoke? Yes, anaitwa Eric. Yani kuanzia hapo sikutamani tena kuwa na mwanamke na yoyote. Hawa sikuweza kumwamini mwanamke tena wene yoyote yule. Lakini hapo nilikutana tena na Oprah. Nikajua huyu ndo mwanamke ambaye anaweza kuwa kunitibu majeraha yangu ya moyo. Lakini sivyo nilivyokuwa nikifikiri. Sasa wewe unanifukuza mimi niende ndani kali. Wewe ndio wa kwangu sasa hivi. Wewe ndio wa kunisaidia mimi niende ndani kali kufanya nini? Wacha tukae wote tu hapa hapa. Tumsubirie Oprah mpaka atakaporudi. Oprah tu atakaye. Wewe basi tena kwa wote. Pole sana kabosi. Pole sana mzee. Na mimi naona usiku ni mwingi. Bora uende ukalale. Usiku huu ni mrefu sana bila kuwa na Oprah. Thank you.
Habari yako boss? Boss. Hebu rudi katika hali yako ya kawaida. Kwa sababu ufanisi wa kazi siku hizi hapa ofisini umeshuka sana. Na unafahamu fika, endapo unapokusana hapa ofisini, kila kitu hakiendi. Jacob. Chakula kinapokosa ladha, kinahitaji kutiwa chumvi ili kipate ladha. Sasa kama chumvi imeharibika, utafanyaje ili iweze kukolea? Akili yangu ni kama chumvi ndani ya mwili wangu. Sasa nitawezaje kufanya kazi kati akili yangu mimi haifanyi kazi? Haiwezi Jacob. Haiwezi kufanya kazi. Okay. Boss. Labda unieleze ni nini ambacho kinakusumbua ndani ya kichwa chako. Labda tuanze tukashauriana. Tukapeana ushauri. Jacob. Nadhani unafahamu fika kiwango ninachompenda mke wangu Oprah. Sasa Oprah simuoni. Oprah katoweka Jacob. Katoweka simuoni. Oprah? Oprah nimemuona boss. What? Umemuona? Yeah.
Raha kabisa. Lakini ushafanya maandalizi wewe? Inaondoa shaka. Kwa sababu kila kitu kiko tayari na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Maana hapa tulipo hata yeye itakuwa ni vigumu sana kupata habari zetu wala kutuona. Wiki. Njaa inaanza kuuma. Oprah nimemuona ndani ya boti siku wakati naelekea Zanzibar. Alikuwa na Afrika, stop. Ishi hapa hapa. Ina. Hivi kama unavyoona alafu baadaye tutaanza sehemu nyingine. Tafuna. Na fasa na entertainment transfer. Entertainment. Sio kabisa kupata ni. Unajua? Unaweza sawa ujui kupika. Lakini sawa sio sababu tuwesha kufanya ushindwe kutambua chakula kizuri ni kipi. Kwa sababu mwanaume lazima uwe na jicho la ziada. Kugundua mwanamke anahitaji nini. Sasa na mimi mwanaume kama mimi lazima nigundue mwanamke mrembo kama wewe unahitaji nini. Yaani. Pamoja na mali zote zetu zonazo. Hatujawahi kutoka kuja sehemu kama hizi. Unajua? Hata hapo mlipokuwa pangelifaa sana. Kwa sababu ungeweza kupageuza pakawa kama paradiso. Na kila mtu akaona kuna sehemu nzuri kuliko ile duniani. Hoja kwa nini? Hoja si kitu kipo. Bali kitu kipoje. Kuoa ni kitu kimoja. Alafu kuishi katika ndoa ni kitu kingine. Ila sio wote waliooa wanaishi katika ndoa. Namba tuongee kuhusu maisha yetu baadaye. Maisha yetu kwa sasa yako thabiti. Thabiti kweli kweli. Unajua kama tumefika hapa kisiwa cha Mara, ndipo tutakapokaa kwa muda mfupi kidogo. Alafu mimi nitaelekea Dubai katika ile mipango yetu ya biashara tuliyopanga. Unakumbuka? Sasa baada ya hapo tutahamia Mauritius katika kisiwa cha Mara zaidi. Tuliza moyo. Ndiyo, ndio nipa, ndio nipa sana. Oprah. Unajua? Utamu wa jambo lolote upo katikati. Sio mwanzo au mwisho. Sasa sisi hapa tulipo hata katikati kwenyewe tujafika. Tunakaribia. Nakaribia. Ah.
tafuna. Tafuna. Hapa kisiwani sisi tumezoea kumuita kijogo. Amezoea sana kuja hapa kubadilisha wanawake kila siku. Safari yetu bado haijaishia hapa, bado tunahitaji kuendelea kuendelea zaidi. Hebu fanye fanya haraka tuondoke. Sawa? Tafuna, tafuna, tafuna.
fulani hapo Zanzibar, kuna mambo fulani nisielewe kabisa. Zanzibar ni kweli na wenyeji fulani, lakini sio sana kiasi kubwa. Anyway, kuna mambo gani ambayo unasema huyaelewi juu yangu? Inaonekana unaona wengi sana kwa Zanzibar. Oprah, usipende kusikiliza maneno ya watu. Mapenzi yangu mimi na wewe yanahitaji kuangalia jinsi gani mimi na wewe tunavyopanga. Kwa unataka kuniambia hayo maneno sio kweli? Sio kweli kabisa, eh? Mimi ni mtu safi, ondoa shaka juu yangu. Hem kunywa kinjangu kidogo usikie ladha yake. Mazuri yenye kila rangi. Tafadhali endelea kunipa raha siku zote za usoni. Kwa sasa kupatika mikono salama. Na kila siku tendeta kupata raha hizi hizi mpaka mwisho wa dunia. Sawa, eh?
Habari yako? Nzuri tu, salama. Salama. Karibu. Shoo. Marahaba. Samahani, naomba nikuulize. Uliza tafadhali, wasiwasi. Bila samahani. Mimi nilikuja na mwenzangu na ndo alipanga nyumba hii hapa. Sasa nimeamka sijamkuta. Nyumba hii? Ah. Anaitwa nani? Afe. Afe. Huyu muhuni. Hai. Kwani kumetokea nini tena? Niloka asubuhi. Sijamkuta alafu sina mwenyeji hivyo zaanza. Ndugu yangu, huyu mwenzio akitoka huko akija hapa, kwanza anakuwa mwenyeji zaidi mji huu, na halafu ana wanawake wengi. Saa hizi basi utamkuta bwana, na jioni ikifika nenda mwenyewe utamwona Forodhani. Hivi ndio alivyo Alfred. Mbona unalia mlangoni kwetu? Wewe hapa ni kwako. Mfuata Alfred. Haiwezekani Alfred anifanyie hivi. Sikubali, lazima nilipe leo. Na ulimkopesha? Kaniharibia maisha yangu Alfred. Amefanya mimi nacho na mume wangu. Hakuna mikrubuni. Anapenda hivyo tibia naye. Ameniambia nichukue pesa, tufanye biashara ili tujiendeleze kimaisha. Dada, unanichanganya. Mpaka sasa sijui na sijakuelewa una maana gani? Asali alinirubuni. Akanishawishi nichukue pesa ili tufanye biashara ili nipate kuwa naye. Dada, mimi naomba tu makuu Fredi mwana mwenye hayupo. Hayupo? Tukua nwe ni nani mti? Afili tapeli. Ame nidanganya kama nani hapo. Nibuwa uwende tutamtafuta kwa muda wako. Sawa, mimi nakuenda. Lakini kumbuka, wewe ni mwanamke kama mimi. Elo nikuta mimi, uwende na yeka kukuta. Thank you.
Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Ina maana ninahitaji kuomba ruhusa pindi napotoka humu ndani. Basi nitafanya hivyo. Sasa nimeleta Zanzibar kuja kunifanyia vituko vya aina hii. Fanya vituko? Mbona ueleweki? Oprah, tangu tumefika hapa umeona jinsi gani Zanzibar ilivyo njema. Kila wageni unakaribishwa. Usilete utani Afrika. Unajua umeniharibia ndoa yangu. Umefanya nimeiba pesa za mume wangu. Na nimeacha kampuni katika hali mbaya. Kumbe unaona wake Zanzibar. Si kweli. Oprah, hutakiwi kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu. By the way, hizo ni hisia zako tu za wivu. Kama si kweli, umejuaje ni watu wameniambia? Mimi sio mgeni hapa Zanzibar, Oprah. Najua vizuri Zanzibar. Na najua vizuri watu wa Zanzibar. Tayari utakuwa umesha kushika masikio. Oprah, unatakiwa uishi kwa kunisikiliza mimi tu. Na unielewe Oprah. Mista kusikiza tena Afrika. Kana unujinga ni wangu mimi. Nachotaka unipe pesa zangu nilizokupa zote. Niuli zangu Dar es Salaam. Sina haja tena kuwa na wewe. Kama sijakusikia vizuri, nikulishe. Fine. Lakini mbona kama uamuzi wako umeshachelewa? Maana kila kitu kimeshaharibika. Na maana gani? Swali zuri. Swali zuri Oprah. Na maanisha hivi. Pesa tayari nimeshaziingiza katika biashara. Hivyo ni vigumu kufanya chochote. Biashara? Kwa makubaliano yapi? Ukumbuki tulikubaliana swala lote linalohusu pesa tukubaliane wote. Ni kweli. Ni kweli. Ila wakati fulani inabidi kuvunja makubaliano kwa maslahi fulani. Ndio nalifanya hivyo. Lakini zile pesa ni zangu Alfred. Oprah. Pesa zilikuwa zako ama zenu kipindi siko huko kwa mmeo Dominic. Lakini sasa hivi kwa sababu tutakuwa nazo sisi, basi ni zetu. Mimi na wewe, na unajua ni kwa nini tuko nazo hivi. Eh? Hiyo na uamuzi wa kufanya chochote? Sitania. Nataka unipe maelezo kamili kuhusu pesa zangu. Opo, bra. Inaonekana hiki kipindi ambacho umekaa siku chache hapa Zanzibar, ha? Umejifunza jinsi gani ya kutunga mashairi ya taarabu. Lakini tatizo lako ni moja tu. Mashairi yako hayana vina kama tulivyowazoea watu wa Mombao. Afrika. Usitoe utani. Unajua kabisa zile pesa ndo zitakazofanya niishi sasa hivi. Na unajua siwezi kurudi tena kwa Dominic. Tashida.
Fred, yaani unakosa haya kisicho? Ufikiri kwamba maisha yangu sasa yameharibika? Hayo yameshatokea. Kama mkosea, wote tumekosea. Wote tuna makosa, Oprah. Upaswi kunilaumu mimi. Unatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe. Kuelewa Fred. Ha, mwombe ya nanaudi. Nikulete tiketi. Niuli Dar es Salaam. Nauli ya boti. Boti la saa nne na saa sita ila pesa ulizochukua sio haki yako. Safari njema, ila umeshachelewa. Too late. Kila rahe unakona kuna kwa kuenda, ila kwa umuzu wako tiyala mekwisha chelewa. Mana huyu Oprah sio yule aliyetoka Dar es Salaam siku chache zilizopita. Huyu ni tofauti kabisa. Ndio maana katika kukutakia safari njema mpaganiku.
Thank you.
Nimesha kusamehe. Mimi sina tatizo kabisa, amka. Mimi sina tatizo kabisa. Amka, nimesha kusamehe. Sasa kuna jambo kubwa sana ambalo linanumiza mimi moyo wangu. Mzee kwa tonzi katika tiba, alafu masuala mengine yatafuata kwa sababu afya ndio jambo la msingi kwa sasa. Subiri kwanza Dominic. Kuna jambo nataka ulijue. Jambo gani? Niambi. Ningependa swala hili liwe siri baina yangu mimi na wewe. Ikiwezekana hata shemeji asijue. Asijue. Usiwe na wasiwasi. Wewe niambi, tunaenda kuahidi. Sitaweza kumwambia mtu yoyote. Fredi, nimesha kuambia nina kuwaidi. Sito uweza kumambia mtu yoyote siri yako hiyo. Trust me. Kwa sababu umeamua kunisaidia. Kama umeamua kunipeleka hospitali, Dominic, ningependa ujue nini tatizo langu. Nataka ujue kweli. Nataka niweke wazi kitu. Kama unanisaidia, ujue unanisaidia kitu gani. Dominic. Mimi ni mwathirika wa ukimwi. Na ninaishi kwa kutumia dawa za kufusha maisha. Nimetaka ujue ukweli, lakini Dominic, naomba iwe siri. Hey, pole sana ndugu yangu, pole sana. Ile hali tatizo lako shirika wazo ishajulikana. Cha msingi ni kunahitajika hapo ni ushirikiano tu. Ila ninakuwa ili kuwa siri yako hii sitoweza kumwambia mtu yoyote yule. Trust me. Alafu kama ukifahamu kitu kimoja, Fredi, kuathirika sio ndio mwisho wa maisha yako. Unaweza kuishi miaka mingi tu mingine ijayo ukifuata tu masharti. Tutumia pesa zangu zote mpaka hatua ya mwisho ili usurvive. Afadhali wewe ni ndugu yangu wa damu. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Pole sana Afadhali. Pole sana. Pole sana. Nasikitika sana kwa kutokuambia swala hilo. Kwa kuwa ni hiyo kama nitaivunja ahadi ya mimi na Fredi.
Yani ndo hivi tena kwa sasa mishenge dosari ya upla. Hata matumaini yetu ya familia imara yenye watoto wengi imeshatoweka upla. Haipo. Haipo tena upla. Haipo hiyo tena. Kila rahi nakona kama unakwenda. Ila kwa uongozi wako tena na kuisha chelewa. Maana huyu upla. Huyu upla huyu. Sio yule aliyetoka Dar es Salaam siku chache zilizopita. Huyu ni tofauti kabisa. Tunawasaidia nini? Sisi ni maofisa wa polisi. Kumbe ni mapolisi? Shut up. Okay. Yeah, mimi naitwa Inspector Daniel na mwenzangu hapa ni Corporal John. Yeah, yeah. Nishoti kuna mauaji yametokea zamani. Kuna mauaji? Just shut up. What's wrong with you? Samahani, samahani. Na Bentlack, mkeo Oprah anaonekana na marehemu dakika chache kabla ya mauaji. Kwa hiyo kutokana kanuni zetu za kipolisi tunahitaji kwa mahojiano ambayo tusaidia katika upelelezi wetu. Yes. Oprah. Kama utojari tunakuhitaji katika upelelezi wetu. Kutaji tutu kwa njige mbomlezi. Nafiki mkote ya liya. Mkote? Yes, mkote. Lakini mbomlezi mkana mbomlezi kidogo. It's okay. Fine. No problem. It's okay. Fine. Afande, you know it's necessary.
kitu hichi, ila kutokana na kanuni zetu zinatupasa tufanye hivyo. Sorry. Sorry.